Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life and sweetness and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve, to you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy toward us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus, O merciful, O loving, O sweet Virgin Mary. Amen. To get Hail Holy Queen as your Skiza tune, send Skiza followed by code 7381058 and send it to 811. Mateso yake Bwana wetu Yesu Kristu, wamtafuta nani? Yesu Nazareti, aliku, si hivi, na ilikuwa siku ya kuandalia. Mateso yake Bwana wetu Yesu Kristu, yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule, Yesu alitoka pamoja na wafuasi wake kwenda ng'ambo ya mto Kedron. Kwenye bustani akaingia huko yeye pamoja na wafuasi wake. Yuda naye aliyemtoa alipajua mahali pale, kwa maana Yesu alifika huko mara nyingi pamoja na wafuasi wake. Basi Yuda alipokwisha kupokea kikosi cha maaskari na watumishi waliotoka kwa makuhani wakuu na Mafarisei, akaja huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia,
basi akawauliza tena, mwamtafuta nani? Nao wakasema, Yesu Nazareti. Yesu akajibu, nimekwisha sema kwamba ni mimi. Basi kama mwanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao, ili litimizwe lile neno alilosema, hawa ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro aliyekuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi yule aliitwa Malkus. Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani, kikombe alichonipa Baba sitakinywa. Basi kikosi na jemedari na watumishi wa Mayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakampeleka kwanza kwa Ana, maana alikuwa mkwewe Kaifa aliye kuhani mkuu kwa mwaka ule, na Kaifa ndiye aliyewapa Mayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simoni Petro alimfuata Yesu pamoja na mfuasi mwingine, na yule mfuasi alikuwa anajulikana na kuhani mkuu. Akaingia pamoja na Yesu katika behewa la kuhani mkuu, lakini Petro akawa akisimama nje mlangoni. Basi yule mfuasi alijulikana na kuhani mkuu, akatoka akasema na mwanamke mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi mngoja mlango akamwambia, je, wewe si mmoja wapo wa wanafunzi wake mtu huyu? Yeye anasema, si hivi. Wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu na makaa ya moto, maana kulikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Naye Petro aliyekuwapo pamoja nao akisimama akiota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema wazi wazi na watu, mimi nimefundisha siku zote katika sinagogi na hekaluni, ambako Mayahudi wote hukusanyika, wala sikusema neno lolote kwa asiri. Mbona waniuliza? Waulize hao waliosikia nilichowaambia.
Masia. Tazama wao wanajua niliyosema mimi. Alipokwisha sema hayo, mmoja wa watumishi aliyesimama karibu akampiga kofi akisema, ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu. Yesu akamwitikia, kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vema, kwa nini wanipiga? Basi Ana akampeleka amefungwa kwa Kaifa kuhani mkuu. Simoni Petro akawa amesimama akiota moto. Basi akawaambia, je, hata wewe si mmoja wa wafuasi wake? Yeye akakana akasema, si mimi. Mmoja wa watumishi wa kuhani mkuu, jamaa wa yule aliyekatwa sikio na Petro, akamwambia, mimi sikukuona bustanini pamoja naye. Basi Petro akakana tena, na mara jogoo akawika. Basi wakamtoa Yesu kwa Kaifa, wakampeleka barazani. Sasa ilikuwa asubuhi, lakini wenyewe hawakuingia barazani ili wasitiwe najisi, wapate kula Pasaka. Basi Pilati akawatokea nje akasema, mwaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu angalikuwa mwovu, hatungalimleta kwako. Basi Pilati akawaambia, mtwaheni ninyi mkamhukumu kwa sheria yenu. Mayahudi wakamwambia, sisi hatuna mamlaka ya kumua mtu yeyote, ili neno la Yesu lipate kutimia alilosema akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilati akaingia tena barazani, akamwita Yesu akamwambia, wewe ndiwe mfalme wa Mayahudi? Yesu aka semea hivyo au wengine wamekuambia habari hiyo juu yangu? Pilati akajibu, je, Yahudi nini? Taifa lako na makuhani wamekutoa kwangu, umefanya nini? Yesu akajibu,
mfalme wangu sio wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, bila shaka watumishi wangu wangalipigana nisitolewe kwa Mayahudi. Lakini sasa ufalme wangu siyo wa hapa. Hapo Pilati akamwambia, basi ufalme sema ya kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili niushuhudie ukweli. Kila mtu aliye wa ukweli husikia sauti yangu. Pilati akamwambia, ukweli kitu gani? Alipokwisha sema hivyo, akawaendea tena Mayahudi yoyote kwake, lakini kuna desturi kwenu, niwafungulie ninyi mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwataka niwafungulie falme wa Mayahudi? Tena kelele wote wakisema, si huyu ila Baraba. Naye Baraba alikuwa mnyang'anyi. Basi hapo Pilati akamtoa Yesu, akampiga mijeledi. Maaskari wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi jekundu, wakaja mbele yake wakasema, salamu mfalme wa Mayahudi. Wakampiga makofi. Basi Pilati akatoka tena nje, akawaambia, namleta tena nje mbele yenu, pate kujua ya kuwa sio ni hatia yoyote kwake. Basi Yesu akatoka nje amevaa taji la miiba na vazi jekundu, akawa basi makuhani wakuu na watumishi walipomwona, walipiga kelele wakisema, sulubishe, sulubishe. Pilati akawaambia, mtoeni ninyi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kisa kwake.
akamwambia, usemi neno, hujui ya kuwa ninao uwezo wa kukusulibisha na uwezo wa kukufungua. Yesu akajibu, ungalikuwa na uwezo wowote juu yangu, usingali upewa kutoka juu. Kwa sababu hiyo, aliyenitoa kwako anayo dhambi kubwa zaidi. Tangu hapo Pilati akatafuta kumfungua, lakini Mayahudi wakapiga makelele wakasema, ukimwachia huyu, wewe si rafiki ya Kaisa, yeyote ajifanyaye kuwa mfalme hushindana na Kaisa. Basi Pilati aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi kitini mahali palipoitwa Litostrotos, na kwa Kiyahudi Gabatha, ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa sita. Akawaambia Mayahudi, tazameni mfalme wenu. Wao lakini wakapiga kelele, mwanae, mwanae, msulibishe. Pilati akawaambia, ni msulibishe mfalme wenu. Makuhani wakuu wakajibu, hatuna mfalme isipokuwa Kaisa. Basi ndipo walipomtoa kwao wasulibiwe, wakamtoa Yesu wakampeleka nje. Akatoka akijichukulia msalaba wake kwenda mahali paitwapo Kalvari, kwa Kiyahudi Golgota. Ndipo walipomsulibisha na wengine wawili pamoja naye, upande huu na upande huu, na Yesu katikati. Pilati aliandika pia anwani, akaiweka juu ya msalaba, iliandikwa, Yesu Nazareti, mfalme wa Mayahudi. Basi anwani hiyo Mayahudi wengi waliisoma, maana mahali aliposulibiwa Yesu palikuwa karibu nayo iliandikwa kwa Kiyahudi, Kiyunani na Kilatini. Basi makuhani wakuu na Mayahudi wakamwambia Pilati, usiyo
kuambiana. Watamtazama yule waliye
kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Mayahudi, Pilati akakubali, naye akata akauchukua mwili wa Yesu. Na Nikodemi yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na ratrimi ya zamani mane iliyochanganyika kwa shubiri. Basi akautwa mwili wake Yesu, wakaukafini kwa vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulibiwa palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya ambalo mtu yeyote hajazikwa ndani mwake. Ndipo walipomzika Yesu, kwa kuwa kaburi lile ni karibu, na ilikuwa siku ya kuandalia Pasaka. Mateso yake Bwana wetu Yesu Kristo. Tafuta nani? Yesu Nazareti. Aliku si bibi, na ilikuwa siku ya kuandalia and divinity.